Utata wa ardhi katika kaunti ya Kajiado bado unashuhudiwa katika sehemu mbalimbali, huku sasa wakazi wa eneo la Osilale wakimlaumu chifu wa eneo hilo kwa kukithiri kwa unyakuzi wa ardhi. Utata wa ardhi katika kaunti ya Kajiado unaendelea kushuhudiwa kila mara. Wakazi wa Osilale Kajiado ya Kati wakidai kupokonywa ardhi na chifu wa eneo hilo. Tumeagadhabishwa na mambo ya chifu wa eneo hili. Ameweza kunyanyasa watu wa sehemu hii. Mambo ya kwanza, sisi kuna watu wa eneo hili ambao wamenyang'anywa mashamba kwa ajili ya chifu wa eneo hili. Ametuweka shida sana. Anatuumiza na siku hizi atukae kwa manyumba. Unakimbia, tukukimbia, ung'ang'ana. Na yeye anakuja anatuumiza. Anabebana na watoto wetu anaenda kuwafungia. Ukijaribu kusingatia mambo yote yenye yanatendeka hapa, ukienda kwa group ranch unapata jina ya chief sadra anahusika katika ile malaguzi ya mashamba yenye inafanyika kwenye katika. Wakazi hao wakimtaka kamishna wa Kajiado Joshua Nganatha kuchukua hatua dhidi ya chifu huyo ambaye wanasema kuwa ametelekeza kazi yake. Na tunakuomba county commissioner utuondolee chifu wetu senior chief kwa sababu amekuwa kikwazo kubwa sana. Alitunyanyasa mpaka kanyang'anya wajane mashamba. Kwa hivyo sisi tungependa huyu jamaa atolewe. Chifu huyo Pairo Sadera amekanusha madai hayo. So ile shida ambayo imelete hiyo lawama yote ilekezwe kwangu ni kwamba nimesimama imara na ile msimamo iliyowekwa na district surveyor stroke district registrar. Nikawaambia mwenye anaruka hiyo boundary kusua fujo ataona chamta makuni. Kilio na malalamishi kutoka kwa wakazi hawa location hii ya Osilale kuhusiana na swala la ardhi. Wakazi hao wanadai kuwa hawana imani na chifu wa location hii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka location ya Osilale, kaunti ya Kajiado.